Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby. Tutakuunga moja kwa moja. Wakati presha ya dunia ikiwa inacheza kwenye nafasi yake, kuna kauli ya Waswahili wanasema kuwa aliyezoea vya kunyonga vya kuchinja haviwezi. Tunaweza tukasema hivyo, mtu aliyezoea yeye kula vibudu, basi vile vya kuchinjwa haviwezi. Nadhani inaweza ikabaki kauli hiyo. Sasa mara hii tunashuhudia kama waliozoea kula vya kunyonga wanalazimishwa kula ambavyo vimechinjwa, wanasema vyakula halali. Sasa kuna ilikuwa ni wiki jana. Yes, ilikuwa ni wiki jana, wakati kulikuwa kuna mgogoro ule wa kufunga bahari na kufunga tusindikiza meli hatusindikizi. Wakati wanatangaza kusindikiza, Irani wakatoa nini? Walitoa mwelekeo mpya. Irani walitoa mwelekeo mpya. Mwelekeo huo ulikuwa ukisema kuwa wanabadili utaratibu wa kumiliki Hormuz, na niliwaambia hili kuwa walichora mstari mpya wa Hormuz kuja upande wa UAE katika falme mbili za UAE. Hizi ni falme mbili za UAE, na kumekuwa na taarifa nyingi sana kuhusu falme ya Ajman ya Sharjah. Ilikuwa ni falme ya Sharjah kujiondoa kwenye UAE. Watu wananiuliza hili vipi Rahby? Nimekosa jibu la moja kwa moja kwa sababu nalitafutia jibu la ukweli. Mitandao inaongea inavyoandika na kila kitu kina spread vile kinavyokwenda. Kwa hiyo nimekuwa nikijaribu kutafuta ukweli wake kuhusu ni kweli kuwa Sharqa wanataka watoke, au kwa sababu itakuwa mtihani kweli ikiwa Sharjah watajiondoa, kwa sababu jiografia, miji mitatu au falme tatu, jiografia yake ni ngumu sana kuitenganisha. Sharqa, Ajman na Dubai. Yani kuzitenganisha hizi ni kazi kubwa. Unawekea wapi na wapi? Yani wasingiliane wapi kwa wapi? Yani inaweza ikawa, unajua, ni zaidi ya kusema labda nchi za Europe zimeungana, nchi za Ulaya nyingi zimeungana katika style, lakini style ya hapa ilivyounganisha ni ngumu sana kuitenganisha. Ajman, Sharjah na Dubai ni eneo moja, ni mji mmoja kiasili, lakini hizi ni falme tatu tofauti. Leo hii kama sio mwenyeji sana na haujazoea sana ule mji, hauwezi kujua wakati una shifti kutoka Dubai kuingia Sharjah. Huwezi ukajua, labda tu uwe kwenye taxi, kwa sababu utapokuwa kwenye taxi utaona namba inafanya double digit kwenye taxi, kwa sababu ina ile screen ambayo inakusomea bei. Ukivuka kwenye ule mpaka utaona kama labda ilikuwa dirham 50, utaona ghafla imefika dirham 80. Unasema mbona ilikuwa 50 tu hapa imeenda 80? Umehama nchi, inapiga inakuongezea ile nchi, inachukua kodi yake inakwenda upande wa pili. Lakini hakuna boda ambazo tumezizoea kama vile cross border. Hamna, wala hakuna ishara yoyote inayokuonyesha kuwa hapa umekwenda huku, isipokuwa ni miji iliyoungana moja kwa moja. Sasa mfano wake nilishawahi kuambia, unaweza kusema kuwa ukiwa Ilala unakuwa Dubai, ukishifti kwenda Tabata unakuwa Sharjah, halafu ukifika Mbagala unakuwa Ajman. Hiyo nimesemea miji ambayo iko mbalimbali sana, wao hawako umbali huo kwa sababu miji yao ni karibu. Sasa niliwaambia huo mchoro mpya katika falme mbili mpya ambazo zilimensheniwa na Irani, kuwa utawala wa Hormuz sasa utakwenda mpaka Fujera na utakwenda upande wa pili wa Quwain. Hizi ni tawala mbili ambazo kwenye mazungumzo yangu ya mwisho juzi nadhani nilielezea kuwa ikibidi, baada ya tishio la Oman, Irani wanaweza wakaichukua hili sambamba, yani kitachofanana sana na Urusi na Ukraini, nachukua mashariki. Kwa sababu gani? Nyie ni threat kwangu, tishio nikiwaacha hapa. Kwa hiyo Irani anaweza akafikia wakati akasema kuwa tishio linapozidi kwake, anaweza kusema kuwa nateka tu ile eneo nalichukua. Kufikia hapo sasa nini kipya kinasema hivi: Irani
imepanua ufafanuzi wake wa mlango wa Hormuz kuwa eneo kubwa la uendeshaji, pana zaidi kuliko kabla ya vita vya Irani, kulingana na afisa mkuu katika jeshi la wanamaji la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC. Mlango bahari huo hauonekani tena kama eneo jembamba kuzunguka visiwa vichache, lakini badala yake umepanuliwa sana katika wigo na umuhimu wa kijeshi, alisema Mohammed Akhbarzadeh, naibu mkurugenzi wa kisiasa wa jeshi la wanamaji la IRGC. Shirika la habari la Farsi linaloshirikiana na serikali liliripoti Jumanne. Hapo awali, mlango wa bahari wa Hormuz ulifafanuliwa kama eneo dogo tu kuzunguka visiwa vile vya Hormuz na Hengam, lakini leo mtazamo huu umebadilika. Akhbarizadeh alisema mamlaka ya Irani haikuweza kujibu taarifa hii ilivyoambiwa na Reuters kutoa maoni, lakini karibu theluthi moja ya usambazaji wa mafuta na gesi asilia inayoyeyushwa duniani kwa kawaida hupita mlango wa bahari ambao ndio lango la kuelekea Ghuba, njia kuu ya usafirishaji wa nchi kama vile Saudi Arabia, Iraq na Qatar na nchi zingine. Mnaelewa? Akhbarizadeh alisema mlango wa bahari huo sasa unafafanuliwa kama eneo la kimkakati linaloanzia kwenye mji wa Jaski mashariki hadi kisiwa cha Siri cha magharibi, akiuelezea kama eneo kubwa la uendeshaji. Upanuzi huo uliripotiwa ni wa pili hutangazwa na Irani tangu kuanza kwa mgogoro wake na Marekani na Israeli. Mnakumbuka Mei 4 jeshi la wanamaji la IRGC lilichapisha ramani mpya inayoonyesha eneo jipya la udhibiti lililoanzia sehemu kubwa ya pwani ya Ghuba ya Omani mpaka UAE. Hilo lilianzia kuanzia mlima Mobak wa Irani kwenda kwenye milki ya falme ya Kiarabu Fujairah UAE mashariki hadi kisiwa cha Kashmi cha Irani na kurudi upande wa pili wa milki ya Ummul Quwain UAE magharibi. Tangazo la Jumanne linaonekana kuwakilisha upanuzi wa eneo hilo. Fars and Tasnim, shirika lingine la habari la Irani, liliripoti Jumanne kwamba upana wa mlango wa bahari huo ambao walisema hapo awali ulikuwa umekadiriwa kati ya maili 20 na 30, sasa unaongezeka hadi kati ya maili 200 na 300. Eneo lililopanuliwa linaunda mstari wa mwezi mpevu kamili, Tasnimu ilisema. Mwezi mpevu kamili. Mwezi mpevu unaujua kwenye Qur'ani, kwenye surati Yasin umetajwa, wanasema al-qamaru qaddarnahu manazila hatta aada kalujuni al-qadim. Wanasema vile yani mpaka linaonekana kama vile, wanasema unaona mti wa tende ulivyo, lile jani la tende linavyo, yani inaonekana ndogo. Kwa hiyo mwezi mpevu ni ule hilali au wanasema al-qamaru qaddarnahu manazila hatta aada ndio yenyewe. Yani mwezi mpevu, yani lile eneo linakuwaje mwezi mpevu, si ndio unakuwa hivyo wajuzi, au unakuwaje mwezi mpevu? Ala, ngoja ni wajibu mwezi mpevu ulivyo. Mwezi mpevu ni mwezi uliopevuka. Kijana amepevuka, yani amepevuka, amekuwa mkubwa, sio kile kinachoandama. Ule mwezi mwandamo na mwezi mpevu. Kwa hiyo mwezi mpevu inakuwa ni lile mzunguko, yani kitu kikubwa. Kwa hiyo ukisoma hili andiko wanasema utakuwa ni kama mfano wa mwezi mpevu, kutoka maili 20 mpaka 30 mpaka 200 mpaka 300. Mchezo unaochezwa hapa hauna tofauti sana na ule mchezo anaocheza Israeli Gaza, anaocheza Israel Lebanoni. Anachora mistari, anakuambia mkisogea hapa mnaniletea hasara. Kwa hiyo kuna wakati anahisi kwa anasema kuwa wanatutishia, inabidi tusogee. I say kila kitu wameanzisha wao, hao wengine wanafata mle. Ndio nasema kuna wakati kuwa hivi vitu wanavianzisha, wengine watakuja kuvifanya kwa staili ile. Nimesema pale walipochekea uovu, wakaona kuwa uovu ni sahihi, kuna wengine watakuja kuufanya, halafu wao watalalamika kwa nini hao wanafanya. Yalianza Urusi Ukraine, wakashabikia wengine wakalalamika haiwezekani. Ikafuata Greenland, tunaona wamekuja Gaza, huku watu wanapora ardhi na watu kuona kama kila kitu cha kawaida. Sasa ni kuwa
Irani bado anaendelea kuwapa vyakula vya kuchinja, sio vibudu tena. Yani waliozoea kula vya kunyonga sasa wanalazimishwa kula vilivyochinjwa. Anatangaza kingine, yani wakati wao wanawaza kuokoa eneo dogo ili meli ziweze kupita, yeye anaongeza udhibiti wa eneo kubwa zaidi kwenda mbali zaidi. Unaelewa maana yake hii? Mnaweza mkarudi kwenye maandiko yangu kwenye nililolisema jana na juzi kuwa kuna nchi zitachukuliwa. Yani kuna nchi zitachukuliwa, zitakuwa na sababu ndogo tu atakayohalalisha kuchukua nchi. Atasema kuwa kwa ajili ya usalama wangu. Sababu hizo hizo walizozisema wao miaka mingi, hicho Irani atatumia kuwa nimeamua kuchukua nchi fulani kwa sababu nakata kuwa hapa kuna tishio ambalo linaleta tishio kwangu, ndio kitachotokea. Sasa Irani wamechukua eneo kubwa zaidi. IRGC wanasema kuwa wanaendelea kukata eneo, yani wanazidi kumiliki eneo kubwa zaidi la Hormuz. Sasa msemaji wa bunge la Irani, hii taarifa niliiona kwenye mitandao. Msemaji wa bunge la Irani ambaye sasa hivi amekuwa anazungumza sana, Ibrahim Razai, alisema kwamba nchi hiyo inaweza kurutubisha urani hadi kufika 90% ya usafi, kiwango kinachochukuliwa kuwa cha kiwango cha silaha ikiwa Irani itashambuliwa. Mojawapo ya chaguzi za Irani wamepanga, iwapo itashambuliwa tena, litakalotokea wanasema kuwa itakwenda kurutubisha urani yake ifike 90%. Na anasema tutapitia bungeni. Rezai ambaye ni msemaji wa tume ya usalama wa taifa, sera ya kigeni ya bunge, aliandika kwenye mtandao wa X. Rais wa Marekani Donald Trump yeye alisema Jumatatu kwamba kusitisha mapigano kati ya Marekani na Irani kunaendelea. Alafu anasema imebaki ni kama vile nilisema life support kwenye mazungumzo ya mchana. Sasa wanachosema Irani ni kuwa ikiwa tutashambuliwa mara hii, inaweza ikawa sio halisi, lakini ni katika vile vitisho ambao vipo. Unajua, ukisha rutubisha kwenda kwenye kiwango cha kawaida, yani ukifika kwenye kiwango cha kawaida cha 90 ndio uwezo wa kombora. Yani unapofika 90, hapo silaha hata bila maswali. Sasa Irani alifika 60. Unajua, Irani alikuwa akirutubisha kwenye mkataba wa JCPOA yule wa Barack Obama, aliweza kurutubisha akafika ambao yalikuwa yamekubalika, yani mkataba ule kuwa asizidi kiwango ambacho kinafahamika kimataifa, yani kiwango kinachokubalika kimataifa asizidi 365. Sawa. Walivyoondoka, Marekani alivyojiondoa kwenye yale makubaliano, huyu Trump mwaka 2018, Irani hawakurutubisha kwa 365, walienda juu. Kwa sababu gani walisema? Kwa nini tunarutubisha hivi? Walisema kuwa kama walijitoa kwenye makubaliano hawakupaswa kutuwekea vikwazo. Kwa hiyo kwa sababu wametuwekea vikwazo na sisi tunatoka nje ya vikwazo, ndio wakarutubisha juu ya ile. Ndio maana wakafika 60%. Lakini kwenye hili swala la nyuklia nimeshalieleza vya kutosha. Nimeshawaeleza mara kadhaa. Hii hadithi ya nyuklia tuiache kama ilivyo. Nimewahi kuwaeleza mara kadhaa kuhusu nyuklia ya Pakistan. Na kama tunaamini kuwa wao wanajua, hawajui. Nimesema mara kadhaa kuwa hizi tabia za Irani ni za ajabu. Yani tabia za Irani sio tabia halisi. Kuna kitu zinaashiria. Sasa tuziache hizo tabia zao na matisho yaliyopo kuwa nini kitatokea. Huwezi kujua Irani wamefikia kiwango gani, kwa sababu nimesema Irani kuna wakati wanatudanganya. Wakati walipozungumza kuhusu makombora wakasema hatuna makombora yenye uwezo wa zaidi ya kilomita 2000, tulia limiti tukayadhibiti. Walivyokuwa wakishambulia visiwa vya Degogasi ya kilomita 4000, alitoka wapi? Kwa hiyo nchi ni nchi, huu ni mkakati. Hawawezi kuashiria kusema moja kwa moja tunaenda kwenye wakati gani. Sawa, hawawezi kuashiria kusema kuwa tunaenda kwenye wakati gani, lakini sasa wametishia kuwa iwapo watashambuliwa basi wao watarutubisha kwenda juu ya 90, yani juu ya 90. Wiki 2 zilizopita wakati wa kikao cha Senate, nadhani ilikuwa ni mkuu wa wafanyakazi Dan Kenny na Peter Hegseth akiongea na waandishi wa habari, walisema kuwa angalau Marekani wametumia kiasi cha dola
bilioni 25 kwenye vita, jambo ambalo likabishiwa zaidi. Watu ndani ya Marekani wakapinga, wakasema kuwa msitudanganye kabisa, huu mchezo hatutaki, hela zilizotumika zaidi. Leo wamerekebisha figa kidogo, wameongeza dola bilioni 4. Dola bilioni 4 maana yake vita vya Marekani nchini Irani vimegharimu kiasi cha dola bilioni 29 hadi sasa. Afisa mkuu wa Pentagon alizungumza na vyombo vya habari. Ongezeko la dola 4 kutoka kwa makadirio yaliyotolewa mwishoni mwa mwezi uliopita. Julius Hart ambaye anatekeleza majukumu ya mdhibiti aliwaambia wabunge kwamba gharama hiyo inajumuisha ukarabati na uingizwaji wa vifaa vya gharama za uendeshaji zilizorekebishwa. Ndio anachokisema kuwa yani kuna gharama imezidi kiasi cha dola bilioni 4 kwenda kwenye bilioni 29, jambo ambalo bado ndani ya Marekani wanalikataa kuwa huu ni uongo na tusidanganyane, imetumia zaidi ya hayo. Sasa kuna jambo moja nilikuwa nikilisoma hapa, nikilipitia, nikasema hii ripoti imeandikwa, inasema hivi, ripoti inasema hivi na imetoka Marekani, inasema hivi: UAE ilifanya mashambulizi kwa siri dhidi ya Irani, na hii imeandikwa na jarida la Marekani, la jarida la Wall Street Journal liliripoti Jumatatu jioni kwamba Falme za Kiarabu zimefanya mashambulizi ya kijeshi dhidi ya Irani kwa usaidizi usio wa dhahiri kutoka kwa utawala wa Marekani, ambao pia umewahimiza mataifa mengine ya Ghuba kujiunga na mapigano hayo. Kuna wakati huwa nawaambia wenyewe wanayajua zaidi, sisi hatuyajui zaidi. Na ndio maana tumekuwa tukijiuliza kuwa kwa nini Irani huwa naishambulia sana UAE. Nawaambia Irani wanajua zaidi, kuna kitu wanachokijua sisi hatukijui. Ndio maana haya nazidi. Hii taarifa ndakusomea kwa kina. Ninavyosema, inasema hivi: UAE ilifanya mashambulizi yake ya kijeshi dhidi ya Irani ili kuunga mkono moja kwa moja vita vya Marekani na Israel dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Irani. Taarifa hii imeandikwa na WSJ. Taarifa hii iliripotiwa Mei 12. The Wall Street Journal inasema Abu Dhabi haijatambua rasmi mashambulizi hayo, yani hawajathibitisha. Kulingana na WSJ, moja ya mashambulizi hayo yalilenga kiwanda cha kusafisha mafuta kwenye kisiwa cha Levant katika Ghuba ya Uajemi. Shambulio la kiwanda cha kusafisha mafuta lilifanywa mwezi Aprili, karibu na wakati ambapo usitishaji wa mapigano na Marekani na Irani ulikuwa umekaribia kufikia. Vyanzo havikubainisha kama ilikuwa kabla au baada ya tamko hilo. Maafisa wasiojulikana wa Ghuba waliambia WSJ kwamba mashambulizi ya kulipiza kisasi ya Irani dhidi ya washirika wa Marekani huko Asia Magharibi yalisababisha mabadiliko ya msingi katika mtazamo wa kimkakati wa UAE, hadi ule ambao sasa unaona Irani kama mhusika mkorofi aliyeazimia kudhoofisha mfumo wa kiuchumi na wa kijamii wa nchi hiyo inayotegemea vipaji vya wageni na sifa za usalama na utulivu. Ripoti hiyo ilikuja huku balozi wa Marekani nchini Israel Mike Huckabee akithibitisha kwamba Tel Aviv hivi karibuni ilituma betri za Iron Dome na wafanyakazi wanaofanya kazi kwa UAE. Israel iliwatumia betri za Iron Dome UAE na wafanyakazi ili kuwasaidia kuziendesha. Vipi? Kwa sababu kuna uhusiano wa ajabu kati ya UAE na Israel kulingana na makubaliano ya Abraham, Huckabee alisema wakati akiongea na wanahabari. Axios ilikuwa imeripoti uwasilishaji huo mwisho wa mwezi uliopita. Sasa hii taarifa, kama mna kumbukumbu vizuri, nilijadili na nyinyi hapa. Wakati huo nilijadili, ilikuwa imeandikwa na gazeti la Israeli. Wakati huo iliandikwa na gazeti la Israel, tena lilikuwa, kama kumbukumbu yangu iko sawa, ilikuwa ni Maarif au gazeti la Hayum. Waliandika hii taarifa kuwa UAE imefanya mashambulizi ndani ya Irani. UAE ikakanusha yale mashambulizi. UAE ilifanya mashambulizi, taarifa ikasema ikakanusha. UAE haikufanya yale mashambulizi. Mmeelewa hii vita ilivyo? Kwa hiyo tuko kwenye wakati ambao wanajua wenyewe, yani wakati huwezi ukauelezea ni wakati gani. Vyombo vya habari vya magharibi ambavyo hii vita ni ya kwao magharibi ndio vinavyoandika na kusema hizi taarifa. Jamani, nilikuwa nikiangalia kuna hoteli moja UAE, sijui ilikuwa ni hoteli gani, lakini hoteli moja
naifahamu, ni maarufu, ni hoteli maarufu, na moja ya hoteli ambayo huwa naipenda, sometime huwa naipenda, iko UAE. Nilikuwa nikiangalia taarifa, ilikuwa imefungwa kabisa. Yani ni hoteli kubwa, ina rooms takriban room zaidi ya room 300 na kitu ile hoteli, lakini ndio ilikuwa imefungwa. Kwa sababu gani imefungwa? Hakuna tena maisha, yani maisha yameondoka, hayapo. Nilitazama, ilikuwa ni hoteli ya ni hoteli ya Radisson Blu Hotel, nadhani wengi mnaifahamu, Dubai Media City, has official closed its door. Wameamua kufunga kabisa milango yao, hakuna client, hakuna wateja, wameamua kufunga. Na hata hoteli ambazo wewe ulikuwa ukienda UAE unalipa kwa gharama kubwa, hoteli ambayo labda ulikuwa ukilala labda dirham 1000, dirham 500, book sasa hivi uone, jaribu kurequest hiyo book ya hiyo hoteli, yani hazina watu, yani uchumi unaenda yani na hii hali yani iliyopo duniani, na hii situation inayoendelea ya kuto kufahamiana katika angalizo ambalo ni tishio kuwa labda tukaweza kurejea tena kwenye mzozo. I say UAE katika historia yao ya kuanzishwa hili taifa hawajawahi kupitia hiki kipindi. Ni kipindi ambacho kiko nje ya historia yao, ni kipindi ambacho hawatokuja kuwahi kukisahau. Sio kipindi cha corona ambacho dunia nzima ilikuwa inahangaika kwenye wakati mmoja kuwa tulikuwa tunasubiri tu kufunguliwe kila kitu kikae kwenye nafasi yake. Leo hii hakuna kitu kama hicho. Sasa haya ndio yaliyoandikwa. UAE imeshiriki kwa siri. Kwa hiyo ukiona Irani imeshupaa sana kuwashambulia UAE, nasema mara kadhaa kuna vitu wanavijua sisi hatuvijui. Maybe walishagundua, na wakati huo walisema kuwa tumeona na tumefuatilia utaratibu kuwa tunaona mashambulizi yaliyokuwa mengi yanayotushambulia kwetu yanatoka UAE, na hata yaliyoshambulia shule ya watoto walisema wakati huo haya mashambulizi yametoka UAE, ndio yalitushambulia. Kwa hiyo wao wanajua zaidi nini wanachokifanya. Jamani, haya mambo yapo tu na